Mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, baadhi ya viongozi kutoka huko Luo Nyanza wameweza kutofautiana na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga na kusema kwamba hawatakuwa wanajihusisha na maandamano ambayo Raila Odinga anapanga kuyafanya hapa jijini Nairobi kuela ili kuweza kusaidia Juliana Cherela pamoja na wenzake wasitolewa pale kwa ofisi. Na kama vile unaona hapo kwa screen, mtazamaji, Obando akizungumza amesema kwamba kama Luo community hawako tayari kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kuweza kufanya maandamano ambayo yanaweza yakaleta machafuko mabaya hapa katika taifa la Kenya, lakini pia wakisema kwamba wao hawatajiunga naye kufanya hiyo maandamano. Kwa hivyo Raila Odinga hatakuwa anafanya maandamano peke yake, lakini pia unafahamu kwamba kama Jubilee Party walijitoa kwa hiyo maandamano, lakini pia na KANU wakiongozwa na Gideon Moi walitangaza kwamba wao hiyo ni maamuzi yake Raila Odinga na sio maamuzi ya KANU. Kwa hivyo hawatakuwa wanajihusisha pia na hiyo maandamano. Mimi ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa habari zaidi.